Yes, mimi nimeona aibu sana katika au mabodyguard wa au mabodyguard walikuwa wanatembea nyuma ya rais. Usiaibishe mwenzako katika kazi ambayo mnafanya. Hiyo ni kazi mmepatiana, mmesomea professional ya security. Usiaibishe mwenzako mbele ya umati, mbele ya watu, mbele ya Kenya. Sikuzi kuna smartphone inamulika kila kitu. Sasa mwenzako ndiyo alikuwa amefanya makosa, ndiyo ako karibu na rais. Wewe unamvuruta nyuma kama class one, kama mtoto wangu ambaye ninaenda nao mahali namvuruta. Ule ni mtu mzima bwana, mtu ambaye ako na familia yake, mtu ambaye ametrain hiyo kazi. Unamvuruta mbele ya watu, mbele ya umma. Je, bibi yake, watoto wake, familia yake wakimuone vile unamvuruta vile. Wewe umeona umefanya fo, ingekuwa je ni wewe umevuruta hivyo, ungeona aibu kiasi gani? Ili ni aibu umeleta katika Kenya nzima. Ona vile umeaibisha mwenzako kabla, yani kama ajui kazi ambaye anafanya. Sasa wewe ambao umevuta mwenzako, kuna vitu vingine atakana usiambie mwenzako mbele ya atakana usifanye mbele ya umati, ni aibu. Sasa umeletea kijana wenyewe aibu, hata rais mwenyewe akiona hiyo clip ataona huyu jamaa kwa anajua kazi. Kwa hivyo atakana ungemwacha tu aende, lakini mwisho ukuje mkati naye chini muongee ile kitu ambayo anafanya sio poa. Lakini hujafanya vizuri kumvuta mwenzako mbele. Hata mimi mwenyewe ungevuruta hivyo, mimi mwenyewe ambaye niko na mawe mawili hapa chini, mimi mwenyewe ambaye niko na mawe mawili univuruta hivyo, haki ya Mungu tungepigana na wewe. Tungepigana na wewe. Univuruta hivi mbele ya umati hivi na sisi sote na security, univuruta hivyo, ungekula kichapo. Isipokuwa ni aibu. Kitu kama hiyo saifanya tena. Yes. Kwa hivyo hiyo kitu ambayo ilifanyika pia. Nyinyi wangwana, nyinyi wakubwa kubwa, nyinyi mabosi, nyinyi nini? Ukiajiri mtu hata kama ni kabila yako, muangalie amesomea uprofessional wa hiyo kazi. Kwa sababu vitu kama hizi sasa ni aibu. Labda wewe umeona ni labda ni mtu wa kutoka kwenu, unao unamchukua kule kijijini, unamweka kazi ambayo labda ajui, labda aelewi. Sasa uende labda huyo mtu kama pia aliwenda alikuwa labda ni mkale, sasa ameweka tu pale bodyguard, lakini ajui mambo na bodyguard. Sasa mimi nawaambia nyinyi viongozi, nyinyi nyinyi viongozi, tafuta mtu ambaye amesomea uprofessional ya kama ya security. Sasa tuende tu mwokote tu mweka sababu ni kabila yako. Sasa vitu kama aibu kama hizi ndio isitokelezee tena. Ya. Na mwisho